wewe mneni, mama ya uzungu, mama yako anaonekana aje? Mama yangu ni mkonde hivi tena ni mrefu. Amevanana kama mpaki. Amenyoa kichwa yake. Kichwa yake inakaa aje? Hapo ni amekonga kati na amekonga shiroo. Uni mzimu ni sana. Ah, wanyazana. Oyo noyo kare ko karonyo uyo. Kwani mko wangapi? Wote tuko watatu. Nyinyi wote ni wa mama yenu? Eh? Nyinyi wote ni wa mama yenu? Eh. Umete bisi lakini anyomera na sasa usenteni. Apo hata wanagiro mjia sana nyumba. Mko vijana wangapi? Eh? Mko vijana peke yake kama kuna msichana. Mimi yani kijana mimi ni kijana na mimi peke yangu niko nyumbani. Ah, sasa acha nikuulize. Alikwambia ukuje utafuta antivirus ukae kwa antivirus? Nilikuwa nyumbani, nikapata hakuna mtu nikasema acha nitoe. Chai kura ukatafuta ngo yako. Mbona nani roma na au umetumwa mpapara? Sasa hapa kwa antivirus ulikuja kumsalimia au ulikuja kukaa hapa makuishi ama kufanya mambo unatafuta mama yako? Chao mwana huyo umetebeleka. Ngoja nikule tena nianda. Njoo imenikula. Uende wapi? Sijirudi kwa. Kakio kanyo na tumetenga inga ikwani. Kijadi. Na tindika swanto ba. Koru kai kursa tano. Ama ya wangi, wete nige umaroja. Wewe mimi sikukua na kwana. Mimi tulikuwa na wewe. Che opera dia wano. Tulikuwa na wewe. Na imwanya rano kanyonyo. Nenga kwa duruma kabla kwa duma. Sisi atoko. Ya sisi ndo kwa toko chini sasa kama kanyanya. Mimi kunibata. Ya sisi ndo kunyaro kukiona pande view. Ukana mimi natafuta mamako. Unatafuta ngo yako? Hapana mimi kunibata. Wah. Ulikuwa si ulikuwa na mkoko kwa njera. Si mkoko. Mwingine mwingine uliona. Yaja kulilaka wamanyara. Omono nenekera. Wewe ile nilikupata ulikuwa umekaa huko ulipatana na huyo kichana. Mimi sikumuona. Ukanywa takoroi. Ili mchana manyoa kwangu. Kwa kataviki. Anda ile ndivyo rasia kuliki? Hapo yae. Arafu naenda kwa tabi. Mete na baba yako tabi. Ati mama aone misiba. Aende. Acha kudama. Yasi nilikunyaroko. Sasa ulianza kudama. Ukajentika mangana mangana. Sikuwa yasa kusema ati nimekuchagi. Hili wapi nikuchagi? Situpata na. Huku nubata. Hata siku kuwama. Amangana mangana. Sasa tulikuwa tumesuwama kwa ikori. Amangana mangana. Sama bongsi kwa kwa mangana. Amangana mangana ye. Ntoro uchia. Antu ya mtani. Njate kero mwano ya pinja omo ya mangiri. Akini ya mwano jokani. Mutoto o aku kupata. Ali kupata. Apana. Na ukani ni mejua aje wewe ni WFC. Ni mejua aje. Aduh, Wewe tuambie ukweli. Kuja wewe ukijibaki mjama alikupata. Aje. Ngia kwa karatasi. Aje. Ulikuwa kwa ligoli. Ulikuwa wewe ndio ulikuwa kwa ligoli. Ukanyo ni koraiga swa nyumba aje. Kwanza na hapo tomato tonda ndio mchere. Swa roche atika no mwanoi. Lakini na mwanoi ambaye angeenda dia no yemshi wewe ndio atarasi. Hose. Ayo no yemshi wewe iko. Ayo mkimto kwa nyumba kwa muamini yo rais. Ya yuko ndio. Ya sisi ni wewe unene sasa moja tu utangote bila kile nene. Kule hadi ani maisha yana ku direct ukaniambia. Mo mwana kanyo. Ani mama mimi. Kirikiri gaje. Kwanza na yeye sasa na kutoma kwanza. Mtingi ati omwana yangi nani wewe? Utaka kwenda nyumba nani to yule mwana taka to kutoma wewe. Wewe. Usi bisiba na ndio wewe mombo ni. Kawa ni mwana ngoja kwa watu. Mwana ati mruka ni ona ati. Na kia kona tu ati ruga. Gana sasa. Tuwa zova. Wewe anita ulikuwa hapo uzongo baba uzongo uzongo dagro eh uzongo ni chakula imekuleta hapa mimi chakula kunilata nini nimekuleta nilikuja kwa na kwa yangu unakuwa na antivirus utarudi kwa nyuri kwa sababu kwa ndugu unapokea uko unataka mwana ukanyangarati kwa sababu kwa ndugu unapokea ndu kama niambi mimi ndaenda hivyo unataka unataka antivirus ama unataka kwenda kwenu nataka niona antivirus tena ni umeona tu hivi uende si tukupe picha yake uende kwa hiyo kwa ndio uko na picha yake unataka kufanya nini unaona antivirus unafanya nini na uende na uende wewe hapa sisi Na kia kwa menya. Karua rende kwa mwana tika kima mkwasa mturi kima mwa basa ako toka ante vaya sito mwuri kia kira ebisi besi. Ye ayo ro vay ante vaya. Ye ebisi bacha renda vana vay. Umetoka mboga ya pende. Kwa mwamini. Ayo tae tae. Kwa tae kukina. Kwa mwana kwasa niko menetaka. Ose nta ako ya ati. Ni mwana leto mwana kwa kanyo mpaka. Ose nke mmocha le. Ako rewa shiri kante ne.
Ifu unataka umuone utoka utaka mwe bichara zungu wa tifera siani nchi tikanga tayi tikakorega tikasoma mama chio kwenye wanyo ende na kwa kwa soma kujo tikanga tayi aye nchi moroche nchi bisi bangu tamu tigra bara bana risa bana nchi leba niye te ucho mwa na mwa nyara bara Ade bisi bata mete ade bisi bata mete hii tamu wa tayi yo ya suri ni ambia di mama ko aku kwa nyuma nafanya chikonda na e kwa soa yele kwa nyere ah kwa kwa jatira Ah, dadangu Lena, habari ya masiku. Poa sana, long time. It's long. Haki ulikuwa mdogo. Pia ulikuwa mdogo, hatu umeenda mmerembeka. Mnakula nini pale wajuu? Hakuna ni food wa kawaida. Food gani wa kawaida na sisi? Najua nini huku mko na natural food. Si kama sisi huko ziko processed. Sasa ndio maana tuna grow tu faster faster. Alafu. Kachukue ka selfie. Chukue selfie kwa mi pale ni post. Yaani kama ninaweza pata mtoto ni buy a credit. Oh, really? Hey. Wow. Hey. It's nice. Nice. Yeah. Wow, it's nice. So, let me post it. Post pale ndo nipate sababu. By the way, niliongea na babako. Mabangu. Ya, kwa sata nilimpigia video call. Akaniambia, anataka ukuje huku. Sijui mpango wako ni gani? Ah, majuu. Ni tricky sana. Mimi sioni kama nitaenda majuu. Mimi nataka tu kaa Kenya. Really? Yeah, I don't want to struggle. Unajua pale watu wana struggle. But, okay. It's okay. You can free visiting. Maybe to visit si shida, lakini kwenda pale kufanya kazi. Maybe Lulu aende. Ah, mimi siko hili. Lulu alisema hataki. Tennis taki. Sema tu kweli sina struggle pale. Uko lazima you have to work to pay your bills. Yeah, but life is okay. Kama uko okay Kenya ni sawa. Yeah, me I'm okay. Nice. So, best story. Kwaje umepata boyfriend? boyfriend. Mr. Ki boyfriend. Kwa nini? Watu wanatumia watu na kuacha hivi. Unaona sasa hivi venye dadangu Lulu ameteseka. Amedanganywa hapa na lile gumegume sasa hivi amemwacha. Ameenda. Mimi yani nataka tu ku nini sitaki kufikiria mambo na wanaume. Like boyfriends no, is a no go zone. Sasa hivi nataka kufikiria mambo na biashara, investments. Yeah. So that's nice. Yeah. How do you cope? So you don't have even a male friend. Okay, I have male friends, like in... Oh, okay. Me, at least I have one. We are planning to get married soon. Wow, you know, can't wait. This life, you can't be alone. Sure. Yeah. Lakini mi nimeweka tu lazima nikuwe alone. Well, no, you have to look for a man. Maybe. At least in future, you plan your life. To have a husband, to but have I'm kids. But I plan alone. Rajua pesa ndo kila kitu. Yeah. Si lazima kuwa na mwanaume ndo life iendelee. But unaweza kuwa na pesa at the end lazima you need a man in your life. Mm-hmm. You can't stay single. But there are many single ladies out here. Man is not everything. Yeah. Man is everything. Poa sana. Poa. Naendelea aje? Kwa salama. Mimi ninatumia drink gani? Wewe unatumia drink gani? Soft drink. Soft drink. For now, I don't want to drink. Nataka tu nikunywe coffee, black coffee. Black coffee. Yeah. Na wewe? Mimi utaniletea maji. Maji tu plain water. Yeah. Okay. Sawa. Mhm. Unaniambia nini? Nakwambia, you just think about it. Alafu we'll talk. Na unataka kunitafutia bwana kutoka wapi? Ah, no. Siku hizi atatafutiangi watu mabwana. It's you. You get your own man, umpende. So sinuna mi sitaki kutafuta basi, itafutie. Na kushikilia tu. Okay. I'll think about it. Just think right now. Tako nipe jibu sasa hivi.
but pia okay. Mtafute dadangu Lulu, mimi nitaka atoke kwa hii relationship yake na antivirus. But Lulu nilimwambia, unajua saa yako na boy. Si mimba tulisema tutatua. No, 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 no. Ukimwambia jana, yeah. Jana tulikuwa tunaongea akaniambia ulimwambia apart. Mm-hmm. That's not good. So me, I think that's a good opinion. No, no, it's not fair. Unajua portion ni mbaya. What if she dies? Safer there. Haezi kufa. No, no, no. Wacha tu azae, alafu. Unajua Lulu, she's financially stable. Si you know my father well. Babangu hezi kubali kabisa. I love him too. But, no, for me, I don't support it. Sa itakuwaji. Wacha tu azae. Lulu wako na pesa, atalea mtoto. Hmm. Yeah, my life will go well. You know, that's a curse. It's not a curse. I know kuna repercussions pale, lakini itabidi tu ametoa. Hata nikimpigia baba sasa hivi utasikia bila sabombani. No, but alisema hawezi. Hawezi? Yeah. Ah, nsaa basi. Okay, so mimi nikienda, I'll see what to do. Wewe nitakutafutia bwana. Ah, nionyeshe kwanza Facebook wale marafiki zako. Oh, okay. Nichague. But for now, unakumbuka Fili? Unaona venye amegrow? We. Amegrow sana. Najua. Sichungie kwa nyumba. Ah. Nimefurahi sana. Una joto gani Sauda? Najua acha kuchill tu hapa. Amtaki kuingia kwa nyumba? Ah. Leo unataka kuingia kwa nyumba? Tumeambia nani atuletee. Nice. Oh, huyo msichana? Yeah. Sasa, hivyo amtaki kuingia kwa nyumba. Okay, mimi nikuja nyumba na nyinyi. Ya karibu. Ah, sasa acha mimi nije kwa nyumba kwa sasa. Ah. Acha nimwambie wale tetu. Nitaenda kutafuta kitu najua. Fili alienda kaolewa. Ah. Sasa she has two kids. So tumefungua watu wameenda mtumbo mbaki. One time so inakwambia find a nice man to settle down. Because you are financially stable. What else do you want? My happiness comes first. Sitaki kusumbuliwa na wanaume mimi. It's okay. Sitaki kusumbuliwa na wanaume. Kwanza mtu kama antivirus nipate mwanaume kama yule mimi kuisha basi. Kuna antivirus sana kaa. Yule ni mwendo wazimu. Really? Mwendo wazimu kabisa. Mimi nataka tu nimuone. Yule kitu najaribu kwa voice. You know, Lulu aliniambia anampenda. Yaani sijamuona. Nataka kumuona nijue huyu naye antivirus ni nani. Aro stamani kumuona Lena. Nakwambia stamani kumuona mwanzo vinyo unatetea Lulu asitoe mimba antivirus mara asimwache mara nini na nini. Tavunje na moyo. Okay, I need to see him first, then I'll judge. But for me, I know testi ya Lulu si mbaya. Maybe wewe ujaona huyu antivirus vizuri, but me, I can't wait to meet him. Niambie mwanaume nilikuja hapa, mimi ni dadake Lulu, lakini unataka kunitongoza. Bado mwanaume. Wewe ni mwanaume ama ni nini? I know. Aje naambia saa 3 usiku saa 3 peke. Acha hapo uzungu. Ngoja advice. Mtrisi ranzai. Je dos quiere din cara sobre cuando es que yo. Ay, eso año, hombre, te voy a poner una mangana mangi te voy a poner. Bueno, me da un poco. Sueño, hombre. Sueño, hombre. Wewe na wewe useme ukweli, mama yako kwa wapi? Kati mwana wewe ndio wao. Okay, baba yako kwa wapi? Njiambi wako hapa. Aende mwa uonjo kile. Ako hapa, anaitwa nani? Ndio baba yako ama advisor yangu yako? Yangu yangu. Hivyo baba yako ni nani? Baba yangu simjui. Okay. Aya, umeona arabu advisor lakini yangu ni singani mama vipi? Njoma tena baby renga leo kwenye kwa. Njoo renga leo yangu kisingi chupi seri mwana yako alikuwa inanilia. Ere ngongo advisor sina pa. Eti mnaanga tena. Hapo tu munuki. Hivyo hivyo mnaanga kwa ile mna advisor. Baba yako ako wapi? Ako wapi? Eh, akanyuga advisor ni nani? Obe. Akanyuga. Utahaku. Kanyugenda. Ukanyoni utahutika mangana ma. Umeta yangu kuitande. Ama unataka kanyuga. Anko maseri na yangu na yango seri. Utaka manje kunyo. Ngoko tena tena macha tena. Ndonya chi ese gaki. Andu chi ese kama wewe. Wewe aje. I na kwanza kwa ndoko chese. Bona ke umoto cha kwanza ndoka kuka. Shika maga tora yangu ngio mwana. Ndio wande maji. Obi. Sawa. Ni lakini. Ndio tuliko raya nyoma tokoso. Ndio tuliko ro.
Na usikuje kupishana na mimi.